Mkuu wa jimbo kuu katoliki la Mwanza, Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa’ichi, amewaagiza mapadiri kutekeleza wajibu wao kwa kusimamia misingi, kanuni na sheria za kanisa na mamlaka zinazowaongoza katika jamii husika. Ameonya kuwa endapo wateule hao wa Mungu wataenda kinyume na majukumu yao, atakuwa mstari wa mbele kuwawajibisha. Wito wa mapadiri kutakiwa kusimamia misingi ya kanisa unatolewa na Askofu Ruwa’ichi katika ibada ya kutoa daraja takatifu la upadiri kwa mashemasi sita wa jimbo la Mwanza iliyofanyika kwenye madhabahu ya Bikira Maria wakawekamo jijini Mwanza. Ukibariki ndoa bila kushughulikia cheti, serikali itakushughulikia na mimi nitakushughulikia. Usitufanye tuende huko. Kwa hiyo fanya kazi yako hiyo kwa uwajibikaji na ukomavu. Kusimikwa kwa mashemasi hawa kuwa mapadiri kunafanyika wakati kanisa Katoliki likifanya tathmini ya maadhimisho ya miaka 100 tangu kusimikwa kwa mapadiri wa kwanza wa kanisa hilo hapa nchini. Mapadiri tutakaowapandisha leo ni mapadri wa mwaka wa huruma ya nani? Basi nawaalika wawe vyombo vya huruma ya Mungu. Lakini pia ni mapadri wanaokuja tunapoanza kutafakari juu ya miaka 100 tangu walipopatikana mapadri wa kwanza wazaliwa wa nchi hii. Mashemasi sita waliopadilishwa ni Stefano Karabio, Kevin Mukama, Vetrini Sumira, Daniel Kadogosa, John Kasembo na Steven Bikorwa Mungu. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.